Makiria thutha wa mucemanio na rugamiriria kuma bengi ya KCB na mawakiri, Mathikuota ya maugite o ni maikarite mugunda-ini uyu kwa ihinda na uguo marenda maheo mweke wa kurihira niguo mathie na mbere na muturire wao. Tutafanya maneno yote bila matatizo na kila kitu itaenda bila kufurutana. Kila kitu itaenda bila kupigana, na sisi tungependa tukalishwe hapa na serikali ya Uhuru Kenyatta vile matribes zingine zimekalishwa na zimesaidiwa. Kambuni ya Thimiti ya East Africa Portland ili rimwe na wa thiri vama voko kaunti-ini ya Machakos, yaneanire mugunda uyu wa eka 745 kuriha runi rwa bengi ruria rwakirie gukinya bilioni 6.63 Mathikuota aria maikaraga mugunda-ini uyu makiuria maheo mweke maugure. We are people occupying the land. We should be considered if they are going to sell. We can mobilize our community and we can buy the land. Therefore, what you are stating is that we don't need Portland or government to go through other brokers. Ona kuri uguo marauga broka matigetikirio kuingirira thuguri ya mugunda uyu idimetikirio meyumbe ikundi niguo mahote kwiyaririria. Kwa community hatuna shida na KCB. So sisi tunaomba tuwe na mawasiliano moja kwa moja kutoka kwa leadership ya community mpaka kwa KCB, bila kuwa mtu hapa katikati anaweka hapa katikati yetu, ndio tuweze kuongea tuelewane na ile jambo tutapitisha tuende pamoja kwa amani. Mathikuota ya makiria magirimwe maikarete mugunda-ini uyu kuma mwakaine wa 2010. Naomba wakamba wote wale wako hapa na kila mtu yule ako hapa na ako na shamba hapa, tukae kwa amani.